Unachukua place ya Ogola, munaeka Mkikuyu. Mungu penye walikupatia Francis Ogola, pia sisi tunakupatia huyu Charles, huyu Mkikuyu. Mungu Baba, usikatee sadaka yetu. Sisi tunakupatia huyu General Charles mwenye wameeka huyu Mkikuyu. Mungu penye walikupatia Francis Ogola, pia sisi tunakupatia huyu Charles, huyu Mkikuyu. Eh, mchukue. Pia sisi tunakupatia. Sasa huyu mluya aikuwe hapo CDF General. Mwache kutupima. Mungu, chukua huyu Charles. Pia sisi tumekupatia, walikupatia Francis Ogola ukachukua. Kweli Mungu, kama uko fair, kama uko fair, walikuchukua ukachukua, ukaweka mkono hivi ukamchukua Francis Ogola wetu, wetu mwenye tulilia, mwenye bado mimi nalia, bado moyo wangu inaniuma. Mungu, bado moyo wangu inaniuma. Pia sisi Wajaluo, pia sisi Wajaluo tunakupatia huyu Mkikuyu Charles, na umchukue. Usikatae sadaka, chukua hiyo sadaka. Jui sasa ni kupimana kili. Sasa kama ni kupimana kili, wacha tu watu wapimana kili. Mungu, chukua. Tumekupatia free of charge. Sadaka tumekupatia, chukua. Na usikatae kuchukua. Usikatae. Jui hii ilikuwa calculated move. Hii ni move tulichezewa. Tulikuwa tunajua Francis Ogola kukuwa na takwa hapo. Hakuna Mjaluo mwenye shawa ipendwa, kwa sababu Wajaluo ni watu wise. Ni watu wako na little one mind. Ni watu wenye wako na majetical mind. Ni watu wetu wako na hypol mind. So, sisi tunajua tupendwi. So, venye tupendwi, ndio venye Mungu. Sasa kama Mungu kweli, wewe Mungu unakuanga, pia sisi tunakupatia huyo Charles, huyu Mkikuyu mwenye sahi sasa amechukua nafasi yetu, nafasi ya baba yetu Francis Omondi Ogola. Tuko bado na uchungu. Mimi bado nalia. Moyo wangu bado inaniuma, kwa sababu tulipoteza mwetu. Huyo ndio mtu mwenye tulikuwa na tunaona sisi kama jamii ya Wajaluo. Walitunyang'anya president. Walitunima president. Wakanyang'anya Raila Amolo Odinga. Sahi sasa tena hii wametunyang'anya. Wametunyang'anya huyu jamaa kukufa. Huyu jamaa kukufa. Walitunyang'anya. So, sisi tunasema mumchukue huyu mwenye amechukua nafasi ya yeah, Francis General wetu Francis Ogola. Maybe hao ndio walifanya mpango aende. So pia hao mchukue, tumekupatia hadi haki ya Francis Ogola tupate, kwa sababu ni wamerush kupatia huyu jamaa kiti yenye sisi hatuko halisi nayo. Sisi tufurahi eh, waliua mtu wetu wakapate. Sasa sahii sawa, wanapatia Mkikuyu wariaga moriaga tereke. Hatutaki watereke hapa bwana. Hao watu waende wakule waru. Sisi kama ni haki, wangepatia Mjaluo wetu tena waeke hiyo kwenye hiyo kiti. Kepea Mjaluo mamloya. Na hata bado tunaona wanacheza na kili ya waloya ndio wanaeka deputy. Hii ni ujinga yenye tuwezi mwezi tu challenge nayo. Sisi ni watu tuko na akili timamu. Akili yenye inawaka jua. Akili yenye inanusia mafuta tamu. So, sisi tunajua kama kweli Francis alituacha na normal accident, wangepatia mloya ndio akuwe hapo. Kwa nini mluya anaekwa chini? Kwani yeye ana nini? Kwani huyu Mkikuyu ako na nini? Francis Ogola ni mtu mwenye alikuwa na huge command. Ule ni mtu mwenye alikuwa na kili mingi. Sasa mungeeka tu Mjaluo ama mluya hapo. Kama kweli Francis Ogola alienda kifo ya amani, mungeeka Mjaluo museme. Nini kama Wajaluo? Tunawapatia hii tena nafasi yenu. Mumalizie. Kwa nini munaeka Wakikuyu? Mwache kutupima kili, na hii kitu tunajua. Tutasimama kusema ukweli. Mupende, musipende, munyambe, musinyambe. Hatutaki ujinga this time round. This time round tunasimama kivyetu. This time round tunajitetea kivyetu. Kwa sababu hakuna mtu anatutetea. Hakuna mtu anasimama na Wajaluo. Jamii ya Wajaluo, kwani mumechukua aje? Kwani sisi si wa Kenya? Kwani sisi ni wa Sudanese? Sisi ni wa Kenya, ndio maana tunasema pia sisi Mungu tumekupatia zawadi, tumekupatia sadaka. Chukua venye ulichukua ya Francis Ogola. Mungu Baba, nimekuja mbele yako jioni hii ya leo. Venye walikupatia sadaka Francis Omondi Ogola, pia sisi jamii ya Wajaluo tumekuja mbele yako na sadaka yetu, tukinyenyekea, tukipiga magoti. Mungu Baba, usikatee sadaka yetu. Pia sisi tumekuja tunakupatia sadaka venye jinsi tu walikupatia Francis Ogola. Pia sisi tunakupatia huyu General Charles mwenye wameeka huyu Mkikuyu. Pia sisi tunakupatia sadaka yetu, usikatae. Ukikatae yetu, tutajua uko unfair. Mungu, chukua sadaka yetu na upokee na amani, kwa sababu sadaka ni mtumwa ya watu. Sadaka ni kitu inatoka kwa roho. Pia sisi tumetoa sadaka yetu kwa roho.
huyu chalice pia sisi tunakupatia. Chukua. Juu pia hao walikupatia ukachukua. So yetu usikatae. Juu tuko na uchungu na tuko na uchungu na tuko na fadhaya na tunaumia sana moyoni. Mungu Baba, chukua sadaka. Usikatae sadaka. Na ulinde Raila Molo Odinga. Linda Kenya yetu. Wale wajaluo wenye wako strong, wakine Rikomondi, ndio wanaandamwa saa hii. Walinde wasichukuliwe. Sadaka yako wakileta kataa. Sadaka ya Raila Molo Odinga wakileta, Mungu Baba kataa. Nyenyekea Baba. Mungu Baba ya Rikomondi kataa. Ya Babu Wino kataa, usichukue. Chukua tu yetu yenye tunakuletea, juu yetu ndio sadaka ya halisi. Yetu ndio sadaka safi. Yetu ndio tunakuletea sadaka, wamechukua place yetu, wamepatia Mkikuyu. Huyu Mkikuyu tunajua au hakukuwa na furahia maenendo na uongozi ya Francis Ogola. Pia sisi tunakuchukua, tunakupea sadaka ya huyu Charles, huyu Mkikuyu mwenye amechukua nafasi ya KDF wetu Francis Ogola. Baba chukua, usikatae Mungu Baba, usikatae Mungu Baba. Tumelia na tumejinenekea mbele yako tukikupatia sadaka ya amani, sadaka ya pesa. Chukua Baba, Mungu Baba. Wewe ndio umejua chenye utafanya nao sadaka. Wewe ndio umejua penye utaweka hiyo sadaka. Lakini sisi kama wajaluo tumekupea sadaka kwa njia ya amani, kwa njia ya ukweli. Kwa hiyo mimi nimemaliza maombi yangu Baba, lakini utulinde sisi kama wajaluo. Amina. Ruto. Ruto. Bana, wacha kutuchezea akili bana. Sisi wajaluo tuko na akili ya Lithuan. Wacha kutupima mind. Eti saa hii mnachukua place ya Ogola, mnaweka Mkikuyu. Na Kikuyu ndio alitoka kwa hiyo place. Sasa sisi tunasema hivi. Saa hii tunaona mmeka deputy. Deputy mloya. Bana, mwache kutupima akili bana. Mulichukua Ogola. Mulichukua Ogola, sisi kama tunajua ya kwamba mutatupatia haki. Kumbe hakuna hata haki yenye mnatupatia. Mnachukua Mkikuyu ndio mnaweka hapo. Na ilitoka kwa Kikuyu ndio ikakujia Ogola. Bana, wacha kutupima akili bwana Baba Shalini bwana. Wacha kutupima akili. Kama tunataka haki yetu. Umesikia Baba Shalini, tunataka haki yetu. Wacha kutupima akili. Na hii kitu ile Ogola ulipost. CDF Ogola ulipost. General Francis Ogola ulipost. Lakini hii ya Mkikuyu, hii chance yenye mpea, hii kiti yenye mpea muja post. Mmefanya tu siri ya maji. So sisi tunaomba. Mungu Baba, mimi naomba. God of Abraham, God of Japheth, God of Noah, God of Moses. Tafadhali, Mungu, benye walikupatia Ogola watu. Benye walikupatia Francis Ogola, General. Benye walikupatia uwe Francis. Pia sisi tunakupatia huyu Mkikuyu. Mchukue. Hatutaki mchukue. Mungu, si walikupatia. Si walikupatia Francis Ogola. Pia sisi tumeamua. Tumekupatia sadaka huyu Mkikuyu mwenye amechukua General. Huyu mwenye amechukua nini? Huyu mwenye amechukua nafasi ya Francis Ogola. Pia sisi tunakupea sadaka, chukua. Chukua, tutaki. Hatutaki. Manake sisi bado tuko na uchungu. Sisi bado tunalia, tuko na utu. Lakini sisi mnakuja tena mnatuongezea stress. Mnafanya chini ya maji. Ndio maana Ruto akukua anataka kuambia Wakenya what is going on. Sasa tunajua. Tunajua. Mungu. Mungu Baba. God, kama unaweza nisikia Baba. Mungu, chukua huyu Mkikuyu. Chukua huyu Mkikuyu. Na hapo hiyo deputy yake ndio sasa chukue hiyo kiti. Eh, huyu Mluya ndio sasa chukue hiyo kiti. Jua anatuchezeanga sana. Jua anatupimanga sana. Hii ni Mjaluo, hii ni Mkikuyu.